Hey guys, karibu tena, happy housekeeper, karibu sana, naitwa Happiness, niko Uarabuni, kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, kwa uzima, kwa nafasi ya kuishi tena. Ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. Na wapa pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto, Mwenyezi Mungu awape nguvu na kuwapigania na kuwatetea. Tumuamini Mungu kwa kila jambo, haijalishi unapitia mangapi, okay? Haya basi, kabla ya sijaongea kuhusu video hii, nianze kusema hivi, siko hapa kuipaka tope nchi ya Oman au nchi yoyote ya Uarabuni. Niko hapa kuwafungua macho wale wageni ambao wanapanga kuja au uko hapa tayari, linaweza likakutokea, na kama litakutokea utajua jinsi ya kuzuia lisikutokee. Utajua jinsi gani ya kuliepuka. Okay? Siko hapo kwa nia mbaya. Tunazidi kukua, kadri ninavyozidi kukua najifunza vitu vingi. Kwa hiyo siwezi nikaja tu kuipaka tope nchi ya Omani. No. Kila sehemu unakoenda unaambiwa kuna tahadhari, chukua tahadhari hizi. Ukitaka kuishi vizuri ishi hivi, ukitaka kuepuka vitu fulani hivi. Kila sehemu kuko hivyo. Kwa hiyo usinichukulie vibaya. Maana kuna watu wanajuaga kugeuza maneno na kuongea vibaya. Okay, ukigeuza ni lako, mimi halinihusu. Lakini ujumbe wangu wafikie kwa wale ambao wanatarajia kuja nchi za Uarabuni au popote utakaposafiri duniani. Okay? Wiki kama mbili au tatu. Karibia mwezi unaisha, ilikuwa tarehe 7 au tarehe 8. Kwa sababu mwenzangu aliondoka tarehe 10. Okay? Basi tukawa tunatembea zetu wenyewe, tuko njiani, tumebeba vifurushi vyetu, tunaenda ghetto. Tumefika barabarani, barabara ya gari za taxi zinapita kwa wingi. Dereva taxi akasimama, akasemaje? Mnaenda wapi? Tukamwambia sisi tunaenda hapo tu jirani, na hatukuwa na mpango wa kuchukua taxi kwa sababu sio mbali. Akasema hapana, mimi nawafanyia tu msaada, pandeni, pandeni, hamna shida, nawasaidia tu niwafikishe hapo. Tukiamini kwa sababu na yeye anaenda hiyo njia, basi atatupeleka tu hapo mbele. Alitusisitiza sana tuingie. Lakini mama yangu, namuita mama yangu kwa sababu amenizidi umri, akaniambia, "Hepi, unamjua huyo?" Nikaambia, "Si tumepewa lift, mimi hata simjui. Dereva taxi, huwezi kumjua kila mtu, okay?" Basi mwenzangu akachukua vifurushi vyake, nikaanza kuweka mimi vifurushi kwenye debe, nataka niseme debe, kwenye buti. Wenye Waarabu wanaitwa debe. Debe hivyo linatamkwa hivyo, mimi sio Mwarabu. Nikaweka na yeye akaja akaweka kifurushi kingine, akalivua begi la mgongoni akaliweka. Lakini mimi bahati nzuri begi langu la hapa la kwa pani sikulivua. Okay? Sikulivua, lakini yeye aliweka kila kitu. Nikabaki na begi langu la mkononi na chakula nilikuwa nimekiweka kwenye mfuko. Tukaingia hapa siti ya nyuma, lakini mama akaniambia hivi, "Kaa mbele umuelekeze njia." Nikamwambia hapana, acha nikae hapa nyuma. Umeona? Ile tunaingia tu kwenye taxi tumekaa vizuri, yule taxi ananiuliza, "Mbona hivyo hujaviweka?" Nikamwambia hapana, hiki ni chakula na hii ni begi, haina shida. Begi ya mkononi nayo nikaweke kwenye debe, kwenye buti. Umeona? Hatuna mawazo ya kwamba huyu mtu si mtu mzuri. Hatuna hayo mawazo. Okay? Katupeleka, tumefika sehemu yetu. Nimeanza kushuka mimi, anafika mama. Mimi nimeshuka na nafika eneo la kuchukua mizigo, yani huku kwenye buti. Na mama alivyoshuka tu, mimi niko huku kwenye buti nasubiri yule dereva afungue buti. He! Hiyo speed aliyotoka nayo sijui. Na hapo pembeni kulikuwa kuna kona inaingia kushoto. Yani alitoka tu sha tunampigia kelele, tunamwambia asikii. Na kulikuwa na baba mmoja ana gari, anatuona sisi tuna shout yule asimame. Yule anatuangalia tu hivi, hakuna cha kufanya. Tukabaki sasa tunatembea tunamfuata kwa miguu. Mama yangu kachanganyikiwa kwa sababu imebaki kama siku mbili anarudi Tanzania. Na kwenye begi kuna simu mbili, kuna passport ya zamani, kuna bataka. Bataka ni ID, kitambulisho kile cha kazi. Na alikuwa ameweka na vinguo vya kulalia pale na vinguo vya ndani. Vikaondoka.
Simu zile zote mbili zilikuwa on. Mimi nimezipiga simu, tumemfuata mpaka maeneo fulani huko huko Mabele kuna sehemu inaitwa Nesto. Tumemfuata huko maeneo fulani mpaka kule chini. Tukajaribu kukutana na madereva taxi fulani kuwauliza, wakasema mmoja ndio akatupa matumaini akanyambia hivi, usiwe na wasiwasi, pale mliposhuka kwenye lile jengo kuna kamera. Nikamwambia zipo. Nikapata amani kwa sababu kuna kamera. Okay? Lakini mama yangu kavurugwa. Anawaza madamu wake atamfanya nini kwa sababu madamu wake ni mkali. Okay? Basi tukawa tunarudi, lakini mamangu hayuko sawa. Nikamwambia usijali mama, imradi tumeshaambiwa kamera ziko zitatusaidia. Ni kweli tukishakamata tu namba ya gari tuta report polisi. Nikamwambia mimi nitakupeleka, tutaenda polisi tukareport. Sababu mimi vitu vyangu havikuwa vya muhimu sana, blanketi, rice cooker na chupa ya maji nikaweka na sabuni za kuogea nilizoweka. Basi sio vitu vya msingi sana. Basi tumerudi usiku, nikajaribu kuchukua namba ya jengo. Kumbe namba niliyochukua ya jengo ni jengo la pili, lakini zimeungana hivi zijengo. Majengo yameungana, nikajua hii namba ni ya mwenye nyumba ili atusaidie kama yuko maeneo yale pale, atuangalizie kwenye kamera namba ya gari. Umeona eh? Basi yule mwenye nyumba tumepiga simu ya kupokea, baadaye usiku akaja kupokea, tukamweleza, lakini sio nyumba ile. Ni nyingine. Nilikuja kujua hivyo siku ya pili kwamba sio nyumba yake. Basi asubuhi kumekucha, mamangu ameendelea na shughuli zake, na madamu wake sasa akawa anapiga simu mtu apatikane. Sasa alikuwa na ijaza ya siku mbili, ajiandae apake hina, asuke nywele, yani hadi vitu vya ya nguvu ya kupaka hina, ya kusuka nywele ilimuondoka, lakini ilibidi tu ajikaze. Basi madamu wake baada ya kupiga simu azipatikani, baadaye sasa alivorudi kwa madamu wake akamweleza nimeibiwa hivi na hivi na hivi. Madamu wake acha mchambe, akamchamba hapa ukichamba vizuri. Nikamwambia mama, hata kama akikusema kikufanywe kitulia kimya, ili mradi ulishamweleza kama atakusaidia akusaidie. Bahati nzuri ile namba, zile namba za simu tulizokuwa tunazipiga, simu zilikuwa zinapigwa zinaita usiku kucha. Tumepiga simu asubuhi, mimi mapema sana nikapiga simu, baadaye akaona usumbufu akazizima. Zote mbili zikazimwa, yani imezimwa hii na kuja inazimwa hii. Kwa hiyo haijachukua muda mrefu, tukajua kabisa huyu anajua anachokifanya, akazizima. Basi kabla madamu wake kutupa kujua taarifa, tukamfuata dada mmoja pale ana saluni pale chini, ndio mwenye hizo kamera hapo. Tukamuuliza, akasema zile kamera lakini hazifiki barabarani, ila tu nitajaribu kuangalia. Akajaribu kuangalia akasema hamna, hazifiki barabarani. Basi bahati nzuri madamu wake, kwa sababu line za zile simu moja wapo alisajili kwa bataka ya madam, kwa hiyo ikabidi madam aripoti polisi kwa sababu namba ni ya kwake. Alivyo ripoti polisi akaenda kule, fika polisi akapewa tu bataka iliyo ya zamani, na eti bataka ya zamani, passport ya zamani pamoja na bataka. Hivyo tu akavurudi navyo wapi? Nyumbani. Simu na vitu vingine havipo, na hata mkoba wenyewe haupo. Okay? Tukasema si mbaya, mradi umepata bataka, kwa sababu bataka mtu anaondoka lazima wanataka wenyewe kuicancel, sijui nini. Wa polisi wanaweza kauliza, mambo ni mengi. Basi ikaishia hapo, akasema tu namshukuru Mungu. Mkaambia mangu mshukuru Mungu, imepita. Okay? Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Ninachotaka kukisema ni kwamba kabla hujaingia kwenye taxi, mimi ndio nikapata akili sasa. Kabla ya kuingia kwenye taxi, piga picha namba ya taxi au chukua namba ya taxi na zile herufi pale mbele. Usichukue namba tu kwa sababu namba zinaweza zikafanana, lakini zile herufi zitatofautisha gari hii ni gari ipi. Okay? Usisahau. Halafu sasa, mimi yule baba ilikuwa sio mara yangu ya kwanza kumuona. Ni mara kama ya pili namuona. Siku moja nilikuwa natembea zangu na shuka, akawa amesimama gari anataka kunipa lift. Ananisisitiza sana, twende twende, nikupe lift. Kama mimi sitaki lift. Mimi sitaki lift. Nenda, nishafika natembea tu. Anasisitiza kama hapana, mimi nafanya mazoezi, ndio akaniacha. Sasa nikamwambia mama yangu, nikamwambia mimi nitakuja kumuona tu.
haijapita hata siku nyingi, kama siku tatu zilizopita, nimeshuka taksi na yeye ananisimamisha, unataka taksi? Sikumtilia maanani kwanza, nikawa nampuuzia. Baadaye nilipomwona, yani kama kitu kimenicheza kwamba muangalie, mchungulie, na mchungulia ndio yule yule. Umeona? Kwa sababu mimi alivyoniambia unataka taksi, ananipigia honi pi pi pi, nikamwambia hapana hapana. Unataka taksi? Nikawa sasa nakaribia kumchungulia hivi. Kwa hiyo nilipomchungulia nikamnyoshia kidole nikamwambia wewe ni mwizi. Lakini hapo hapo na yeye alinigundua akaondoa gari. Umeona? Bahati nzuri pembeni kule kulikuwa kuna polisi. Sasa sikujua. Ningejua ningemripoti pale pale, maana yake aliko kunja ndio polisi walikuwepo hapo traffic. Polisi hao wanaotembea na pikipiki. Sikujua. Sasa wakati narudi kutoka kibaruani nikakutana na huyo polisi, nikamueleza. Akaniuliza jinsi ilivyotokea, saa ngapi, na nikamwambia mwenzangu ameshachukuliwa baadhi ya vitu na madamu wake. Lakini akasema kama amesha ripoti siwezi tena kuripoti. Lakini nitaangalia. Okay, nikamwambia haina shida, mimi ninachotaka tu ni ripoti huyu mtu si mtu mzuri. Kwa hiyo kama mnaweza kumuonya iwe hivyo basi. Na mimi nimeshangaa, nikamwambia hata mimi nashangaa kwa mara ya kwanza Omani, sikuwahi kufikiria kwamba Omani kunaweza kuwa na wizi. Sikuwahi kufikiria, lakini madamu wangu mara nyingi sana alikuwa ananiambia hepi, kuna harami, wanasemaga harami, yani kuna wezi, mimi nasemaga hapana madamu, Omani kuwe na wizi, hamna wezi. Akaniambia hepi wapo, mimi sinajifanya mbishi, yani naamini sana, naamini kwamba nchi, kuna comment moja ameandika, nchi ya dini. Okay, na mimi niliamini hivyo, nchi ya dini hakunaga vitu kama hivyo. Lakini endelea kunifuatilia, kuna vitu nitakuwa nakuja na post. Na wewe ulioko nje ya Afrika ya ugaibuni ya Uarabuni utajua, unajua ukikaa sehemu moja ujui vitu. Kwa hiyo usijilimit mawazo yako kujua vitu. Nitakuja ni post, utajua. Okay? So guys, I'll translate this in English. Like few weeks ago, me and my friend, we got robbed. How it happened? On our way, we were just walking to a ghetto. We call it a ghetto. You understand what ghetto means, guys. I don't have to explain to that. Okay? So, on our way, there was one taxi driver. He stopped and he was like persuading us, come in, where are you going? We told him that, no, we don't need a taxi. We are just walking. You just go, no problem. No, I want to help you. I said, no, please, go. He insisted, please. And I was with my mother. Not my real mother, but he's older than me. He also have babies, big babies like more than me, okay? So we said, okay, let's get in, okay? As we are getting in, we took all of our things. I took my things, I put behind the boot. And my mother also, she put everything, even her backpack, she put it there. Because we trusted him. Okay, but there was one question my mom asked me, like, Happy, do you know him? I said, I don't know, but he gave us lift. What to do? Let's go. Okay? Our mistake is that we put everything inside there. But we trusted him. Okay, I'm saying it again. Okay, he drove us until where we reached. So I was the first one to get out, and I'm coming behind this car to get the things. So I expect him to open the boot for me, and later my mom get out. Soon as my mom got out from that taxi, the taxi driver, he drove like a mad person. He just ran away with our things. And we were trying to shout, but he couldn't hear us. Okay, he couldn't. But there was another man nearby. He was watching us. I think he could have at least helped us driving, following him. Just my stupid thinking, okay? So after that, my mom was so confused because after 2 days, she has to travel. And in her bag, she had 2 phones. She had an ID, she had old passport from Tanzania, and some clothes. They were not that important, the clothes. The importance is 2 phones and ID, and this old passport, even not, is not important, but she wanted her things.
Then we were just trying to follow him because she is so confused. We are following him, but we don't know where he went. We don't know which road he took. We are just following him. You understand? We reached somewhere where there's a lot of taxi drivers. They park there. We met one guy and we explained to him. He was also a taxi driver. I don't know why I'm saying trucks. A taxi driver. We told him. He asked us that when they dropped you in that building, is there any cameras? We said yes. So from there, I got a hope like, okay, now there are cameras. We can see the plate number through that camera. So we came back. I had to call the owner, but it was wrong number. Those buildings, there are two buildings, but attached. So I took this number from another owner, and I explained to him. I realized later that it's not his apartment. You understand? So, after that, there was another saloon lady. She's owning a saloon there. She's from Kenya, this lady. We told her, then she said, okay, I will look in those cameras. Then she looked, she said, there's nothing there because those cameras, they cannot, you know, capture from the road where you stopped. It cannot capture. Only it captures the area where the shops are. That's how it was. But thank God, her madam was calling my mother. She was calling her, but she was not reachable. I mean, she was not picking up the phone. Even me, I tried to call that guy. The phones were ringing and ringing. The whole night, he couldn't switch it off. Next day, I am calling normal calls. After that, he switched off. Both of them, he switched it off. But this madam, she was like maybe worried why I'm calling and she's not picking up. When she went home, and she was so scared because this madam is so harsh. She's so strict. She talks too much. So she was so scared about that ID. But thank God when she reached there, she told the story. I told her, don't care. Don't worry if she'll slap you or she'll, I mean, not slapping. If she'll talk bad about you, as long as you have 2 days to go home, you go home safely. That's what we pray. Don't think of things that they got lost. God will give another things. That's what I told her. Just say, thank you, God. That's all, Mama. I was trying to tell her a lot of stories just to make her forget because she was so confused. Imagine someone is going home and even she did not finish like almost 2 years. And it was remained 2 months to finish 2 years. But her madam forced her to go. And 1 month it was not paid even for her. You understand? So she was like, what can I do? If this bataka, the ID is lost, she will have to charge me. Yes. She will have to charge her for losing that. And it's true. She charged her 50 reals. 50 reals. She charged her. And last time I spoke to her, when she left, she said something, she did not return her 50 reals. Something like this. Okay? So thank God her madam called the phone number, and because she saw she's not picking up, she went to the police because one of the SIM card, it was registered under her madam's name. So she went there and they gave her only ID, police station. They gave her ID and old passport. Two phones got lost and some of the things, even her backpack got lost. Can you imagine? Even the clothes inside, someone is under panties. How can you take them? I don't understand. I'm sorry for my, you know, thinking. Maybe we were thinking, maybe madam took them. I don't know. And I'm just guessing. God should forgive me. Because the way they were living, we feel like, yeah, that. How can this taxi driver take two phones? They are not that expensive. They are not expensive, actually. But it's only for her for communications. They are not expensive. So we were like surprised. How come? Even the bag. Someone can even take the backpack. How? So guys, my point is this. Before you enter the taxi, everywhere, wherever you travel, make sure you take the plate number and those
letters, not only numbers and letters, because me after a few days I met policeman, and when I was giving him the plate number, because okay, before that, when this man, when my mom was like confused, I told her, you know what, I will catch him, this man, I will see him. And it's like 3 days passed, I saw him when I dropped one taxi driver was driving me. When he dropped me, this guy was just somewhere. He couldn't think that he would meet. So he was somewhere parking. When he dropped me, he saw me and he was like doing pee, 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 pee. Do you want tax like this? I said, no. I was trying to ignore, but because I couldn't look at him. Then later something told me, look at him. I look at him, I saw it, same guy. And I was just doing like this, you are a thief. And he just drove quickly. But thank God I took the plate number. I forgot to take the letters. Then after work, when I'm going to home, I met a policeman, a police traffic guy, yes. I met him on the way because he was always checking their cars like this. I explained to him and he asked for the plate number. I gave him the plate number, but there was no letters. But still he said, don't worry, I'll look for it. Okay, I'll go and check. But because someone has already reported the case, he cannot report it again. But he said, I will check. Because I told him I have my things there. They are not that expensive. Just useless. It cannot help him. But only I wanted to report so that they should know this guy is not a good guy. So the policeman was like, I'm sorry this has happened to you in Oman. Yes, I even told him, I am so surprised in Oman. Because I saw one comment here, it's saying religious country like this. So I'm telling you, religious countries, things happens. Don't be fooled. Don't think inside the box. I'm telling you, everywhere we go, we have this kind of people. So don't think like, okay, because it's Islamic country, things like this, not there. They are there. Even my madam used to tell me, Happy, there are thieves here. Sometimes you tell me, lock the door, because there are thieves. I'm like, no, madam, how comes in Oman? In this country? There are things, even I'm surprised. She will tell me things, and I'm saying, no, madam, you are lying. Happy is true. Okay? I'm not surprised. Even people who are not in Oman, they are outside, they will think the same. The way I used to think. Okay? But things happen. What I'm telling you is be careful. Be careful. And adding on that, I don't know my English. It is getting lost. I want to add something. If you are a foreigner, it's better take or tax online taxes. It's better because it will show on the system quickly. Or just grab the number and the letters. Don't forget, if you are a forgettable person, get online taxes. Okay, guys? Nitamalizia kwa kusema. Ukishindwa kabisa, unauoga, chukua taxi online. Itakuwa safe for you. I'm not saying like Oman is a very bad country. No. I'm surprised because I trust these people that things like this, it happens in Africa because Africans are crazy already. Okay? They do this. Africa, yes, crazy people. I'm not insulting them, but it's too much in Africa, theft. It's too much. Not like here, you can walk with your bag like this, someone will not grab you. In Africa, it's too bad. So here, I'm surprised. So that's what I wanted to say and share to you. If you like this video, please give it thumbs up. Like, share, subscribe, and comment below. If you want to insult me, you can comment. If you want to say thank you, you can comment. Whatever you want to say, comment it below. Okay, guys? Asante sana kwa kuangalia. Tuonane tena wakati ujao.
usikose video yangu inayokuja. Kuna watu wamenishushia kwenye ile video iliyopita, nakuja na video nyingine kabambe pia. Mtaipenda, maana watu wanafikiriaga hii, yani sijui wanafikiriaga hii dunia kuna sehemu vitu fulani havifanyiki. Pole sana. Endelea kunifuatilia, utakuja kujua mengi tu. Guys, some people thinks like this, and there are some countries like there are some of things they are not happening. My friend, come here, you will see also. I'm not saying everyone is like that. No, there are some crazy people everywhere. Okay? Kwa kusema hayo, niseme asante sana kwa support yako, kwa michango yako. Mungu akubariki na kutakia kila laheri, mafanikio. Mungu akutie nguvu. Tuonane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu nikiripoti kutoka hapa mjini Muscat, Omani, Uarabuni. Happy Housekeeper, sauti ya Shagalas, mama mtumishi, Mandonga mtukazi. Kwaherini.